Vipi hali mtazamaji? Basi ujambo na karibu. Ruto William Samoei now hit again by death, breaking news. Live updates ambazo zimeanza kuibuka sasa kwenye Kenya Online News ni kwamba William Samoei Ruto ameweza tena kugongwa na habari mbaya zaidi siku hii ya leo. William Ruto baada ya kupatikana katika kitu hiki aliweza kuita a state of emergency, yani national police security officials waliweza kuitwa pale ili waweze kufanya mambo yaliyoweza yakifuata. Ruto hit again by death. Kuna ama KDF officers ambao waliweza kuhusika katika ajali mbaya ya ndege siku moja, siku ile iliyokuwa ya jana mnamo saa 8:20. Subscribe na uweze kufinya alama kengele kabla tuendelee. Imeaminika kwamba mmoja aliyeweza kufariki, Chief of Defense Forces Francis Ogola, ataweza kufanyiwa mazishi ama his last ride pale siku ya Jumapili.